Oh, sorry. Wakati nilikuja, governor wenu wa hapa, Mheshimiwa Mutua aliniambia ako Nakuru huko Bonde la Ufa. Nikasema pengine ilikuwa ni mpango ya Mungu tubadilishane. Yeye akuwe huko Bonde la Ufa na mimi nikuwe sehemu hii. Unajua Mutua ni rafiki yangu. Saa zingine nikimsalimia analalamika kidogo lakini lakini rafiki yangu. Pia nafikiri siku hizi sasa vile salamu imesimamishwa na corona sitapata shida sana. Na munisamehe kama sikufanya vizuri kwa governor wenu. Unajua kama wewe ni mtu hasla, unauza kuku, unafanya nini nini. Sasa ukisalamia mtu kumbe unapitisha kiwango katika ile kuhaso. Pia mjumbe wenu wa sehemu hii, Mheshimiwa Victor Munyaka, pia ako kule Zanzibar, alinituma pia. Ngawaje mimi ni mdosi yake, lakini unajua ukitaka kuwa mkubwa lazima ukue pia mtu ya kutumwa. So amenituma na amesema ya kwamba angependa kuwa na sisi lakini haikuwezekana, but I know the leadership of this church have a relationship with your MP. So asanteni sana, baraka tena. Thank you. Kwa kanisa, Mungu awabariki. Basi tutaimba stanza moja na nitaomba askofu mkuu is Grace the Archbishop Ndambuki, ni mtoto wetu. Maziwa ile anakula ni ile ile tu yetu.